utanisaidia mkiwa na klaji, kwa sababu nimekuwa tukioboleza pale kwa kagushi ya Nairobi na pia hapa nyumbani. Na iko ombi nilipeana na sijaona any response. Na kwa sababu mtu anajipenda, mimi ningetaka nianze na yangu kabla hata niende kwa familia. Nasema hivi kwa sababu some of the clergy tumekuwa nao kwa kina Kagushia nyumbani. Na nikawaambia tulisoma na hii mtu ambaye anaitwa John Kagushia. Na in fact hata slogan yake huko ilikuwa hiyo tu iliabiwa na Wamuratha. Tukamchagua akakuwa chairman wa Kenyatta University Students Association. Lakini shida yangu ni moja tu, mheshimiwa Deputy Rais. Huyu Kagushia, umeona ile kijiji ametoka, uvai kuabiwa juu umejionea. Iko wewe sitaki kusema sana juu ni majirani tusikue na hujuma. Lakini mwenye macho anaona. So kijana ametoka hapa. Amekuja Kenyatta University. Ako huko anasoma, anatafuta bibi. Wakajuana na huyu madam anaitwa Susan. Kagushia akaanza kuweka bodhe zake hapo. Akaanza bodhe zake hapo. Akaanza Kiswahili yake hapo. Hata ile kizungu haongei iliishia hapo. Nikaona imesidikana. And because I'm a brother's keeper, nikachukua hiyo jukumu. Juu yatu wa Gaturi tumekaribia Nairobi sana kuliko watu wa hapa. Mimi nikatetea Kagushia mpaka akapata bibi huyo anaitwa Susan. Kogwo muona Kagushia ikanetie, mudure wa mwetheire mutumia, tioge ne dede nyoro. Na akaniambia ati atanilipa. Wakati alipata mimi siku wajuu sijipedi. Sasa, wee, na hata Susan unakubuka nikikwambia. Hata hii jamaa kama ilikuwa imeparara, unakubuka nikikwambia itikia yeye, pengine future iko different. Afadhali hivyo hutu kuitikia maneno ya wale wadosi wengine wa KU. Juu hii hasira sasa imekuwa mdosi. Hiyo ingine mheshimiwa Deputy Rais, hii familia iko na deni yangu na lazima nilipwe. Pale KU nikaweka mkahawa, pahali naitwa KM. Hiyo mkahawa haikukaa hata miezi tatu. Huyu Kagushia anakula, anasema tuonanie kwa darasa atanilipa. Na kwa sababu nimeona ACC yako hapa na tulikuwa na yeye KU, kwa sababu ya mazishi hii tunapumzisha mzee, upatie siku tatu. Kama hata kuwa amenilipa, mheshimiwa Deputy Rais, nipatie ile records code yako anilipe deni yangu. Ya tatu, deni yangu lazima nilipwe leo. Tondo nimwahe kamero na manyi nimwogothesera. Major Donk amka. Major Donk. Mheshimiwa Deputy Rais, hii jamaa ni relative ya Kagushia saidi zote mbili. Ni kazini yake kwa mama na ni kazini yake saidi ya baba. Na vile unasikia kizungu yake huwezi linganisha na ya Mwaura. Unaonaga bunge sana sana ukiangalia microphone ya bunge ama kamera. Mikapahari Major Donk yuko, Dede Nyoro wako hapo. Si ati ni mpenzi sana na si ati ni mapenzi sana ya hali ya juu. Ilikuja hii jamani career rise hajui kizungu. So anakaaga bunge, anaamuka kuongea na Kikuyu, huwa anamwambia hapa majina kutranslate direct. Kwa hivyo Major Donk pia dictionary yangu sasa unilipe kitu mtu wangu. But I really want to eulogize our father, mzee Kagushia. Huyo mzee amekaa maisha ambayo sisi wote we can learn from. Huyo mzee kama pengine hatujui wenye tumekuja kuoboleza. Alipea kanisa shaba yake kwa miaka 16. Walikuwa naombea hapo, wakajenga kanisa, kesha iko hapo kila siku na maombi. Na mimi naona hiyo maneno yake ya kupenda Mungu na maneno ya Mungu. Mimi naona hiyo ndio baraka. Imekuja sasa tuko hapa, hata tukimuaga tunamuaga kwa heshima kama already kijana yake ni speaker wa Nyeri County. Na kama kuna mtu alikuwa na shaka hapo beleni about giving to God, I think mzee is a very good lesson that when we give to the work of God, it is never in vain. Na unanyoni mrona adwa mukuruini. Mama tukite guko ithuothe. Tugoka andu aria othe airo. Tukamwethera nginya muthungu. Ate mathikoni makeragwo kwari na andu na muthungu umwe. Na agakorwo ni muthungu raria nginya Gikuyu. Mwaura asanti sana. Nikimalizia. Jana kama wale wengine wameongea hapa. Hata nilikuwa kwa runiga moja jana jioni. Na nikaona wazee tunaheshimu. I really respect enterprising people. Even like the members
who met yesterday. But I want to put it very categorically. As a leader here from Mount Kenya region, I have never seen Mount Kenya region as united at this time and at this dispensation. We are united because even Bishop Kagoda told us here earlier that we are people who are respectful also to our leaders. We respect our President Uhuru Kenyatta na viongozi wote. Na kwa hiyo heshima na respect, alikuja hapa Nyeri, akakuja Murang'a. Akasema jeshi, tumchague miaka 10. Na juu ajenda yake ni refu, tusiatie hapo. Akimaliza yake 10, tupe deputy rais miaka yake 10. So I want to say that we are united. And we are united na tuko nyuma ya Deputy President William Ruto. And I also want to tell our fathers that met yesterday with the other candidates. It is good to meet presidential candidates. And it is good to unite the region. But I want to ask them very categorically and respectfully. When our people were being chased away at night when it was raining in Kariobangi and Ruai, where was Mount Kenya Foundation? When we have been talking about guaranteed minimum returns for coffee and tea and milk, where was Mount Kenya Foundation? When we have been talking about vitu za watu wetu ziache kuchomwa na hii serikali ambayo tulichagua, where was Mount Kenya Foundation? We want a foundation and we want an organization and we want unity that is about the real people, the common mwananchi, not just the leaders and a few billionaires. Na agere kia vio ni guwama iguwe wega. Asio mara asemani lira ni torama hegeteyo. Na ogo kumasi nani tuwefa agire tene. Na tone tohete raisi vitogeteyo. Togiri ole ya tuwerile zoti gushedia. Ya kei komia reo huru wa Kenyatta. Na ikomie getuwe wili ya muruto. Todoge togedoga. Na asio mara asemani tiyo no wega. Na otomari rikanie. Lele ito siya doito siya sinaguo kore ya kario. Siya sinaguo. Siya kore ya nyama kema matiaririe. Lele ya doito maruta guo. Nyoba siyao. Gokiuraga na aduma matiaririe. Rĩrĩa tũrari ũhoro wa bei ya macani na kahũa na iria matiaragia. Nĩ wega mabange maũndũ mao mĩkawa mĩnene, no maũndũ maragia gũkũ thĩ, na ũrĩa tũgathura, na ũrĩa ũgũtongoria, matigĩre andũ a Mount Kenya region, tondũ tũtirenda interview. Interview ya gĩthurano nĩ gũikia kura. Tũĩ mwandũ mũkũrũ-inĩ, nĩ mũkũnyita njamba ĩno ĩgwĩtwo William Ruto.